wangu Agri Muteve, tunasema asante sana. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Mtazamaji, nikiondoka na kuacha na makala ama mahojiano ambayo aliyefanya Irene Muchuma ambayo yuko katika eneo la Masai Mara katika mbuga hiyo katika kaunti ya Narok, ambapo kaunti hiyo inaendeleza warsha ya kuangazia tamaduni za maa za jamii za maa. Mtazamaji, moja kwa moja na kuacha na makala hayo. Naam, Zainab, shukran, tunakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti ya Narok. Tuko katika mbuga la wanyama ya Masai Mara, wengi wanaifahamu kama Masai Mara National Reserve, ambapo jamii ya maa iko hapa kufanya shughuli ya kuonyesha tamaduni zao na pia kuelezea dunia kwamba wao wako ngangari, maneno ya utamaduni na maneno ya kutia bidii katika kuangalia jinsi mambo yanavyoendelea katika jamii ya maa. Na kabla ni kueleze mengi, najiunga naye mmoja wetu hapa, tueleze majina. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Masi Resiato. Mimi ni mmoja wapo wa kamati ya utamaduni kaunti yetu ya Narok. Leo ni siku muhimu sana kwetu, kwa wakaji wa Narok, sana sana watu wa Kimasai. Yes. Nieleze, ndio nimeona kuna wanaume, lakini nikiangalia sana watoto hawaonekani. Wanawake pia hatuko wengi. Kuna nini? Wamama pia wameshaingia, wanawake wameingia, lakini wanaangalia manyumba ya kitamaduni yenye tumeitengeneza pale, pamoja na ng'ombe na watoto pia ni wao ndio tumewaachia. Ng'ombe wachunge, lakini baadaye wataungana na sisi tupate kusherekea pamoja siku yetu muhimu. Kwa hii shughuli, matarajio yako ni yapi? Kuna mengi inahusiana sana na jamii ya maa. Maoni yako ni yapi? Siku ya leo tutafaulu kabisa kwa sababu ya economy yetu ya kaunti ya Narok. Sana sana wamama watausa mashanga kabisa, na pia hata wataona umuhimu wa culture, kwa sababu mashanga yenye tunayofalia ni wao ndio wamekuwa wakitengeneza, lakini tumeiacha kwa muda. Leo ni siku ya kwanza kwa watoto wetu kuvaa vitu kama hizi kwa sababu ya siku zingine za shule, lakini siku hii ya leo ni siku ya holiday, watakuwa wamepata nafasi nzuri kufalia, sana sana wakati wa culture, utamaduni wetu. Naelewa kuna mavazi ya kimaa, kuna shanga, kuna shuka, lakini kwa ufupi tu nieleze tu hususan upande wa wanawake, venye umejifunga hiyo shanga na venye umejifunga leso, kuna maana gani? Mashanga, wamama wako na mashanga yao, wanawake wako na yao, wanaume pia wamevalia yao. Kama mimi yenye nimevaa ni ya ule mama mwenye ameenda ameolewa tayari. Ukiona hii kidogo yenye nimevalia hapa, hii ni unisex. Wamama uvalia na pia hata wazee pia uvalia. Na hata ukiona hata kwa belt hii belt yenye nimeifunga ni ya wamama. Wanaume waisi funga pana kama hii, wawe yao ni nyambamba. Asante. Na hii shanga yangu je, utasema nini? Hiyo yako pia ni ule mama mwenye ameolewa tayari. Ah, shukrani, umepata. Rama Zainab, mbali na wale ambao wameweza kufika katika hii shughuli, kuna wale wenye wametoka Laikipia, kuna wale wametoka Baringo, kuna wale wametoka Kajiado na pia Narok, lakini pia kuna wale ambao wametoka Marsabit, na unaona wamevaa tofauti na wengine. Lakini kabla nifike kwenu, hebu tujaribu kuruka kidogo kama maa. Turuke tena na wenzetu wa Narok. Kwa lugha ya kimombo, Zainab, hiyo inajulikana kama jumping ceremony. Ni kivutio kimoja tu kususa ukitembea katika maeneo ya Narok. Na pengine utueleze kwa nini hiyo safari yote kutoka huko kuja kushuhudia hii shughuli. Kwanza kabisa, kabla sijaongea mambo mengi, mimi kwa majina naitwa Matthew Simatasho, nimetoka katika kaunti ya Marsabit, na nimeweza kujumuika na wenzetu wa maa hapa Narok, na nimefurahia kabisa kwa pamoja nao
hapa tumekuja kwa sababu ya kusherehekea maa culture ya maa, na pia sisi tukiwa upande wa Marsabit tukiwa Real ni kama tuko na mila moja ambayo ni mila ambayo inaambatana na mila yao, na tumeweza kujumuika nao na kuweza kusherehekea pamoja sherehe hii. Na tumesema asanti kwa venye wametukaribisha, hata ingawa safari ni mbali, tunasema asanti Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo. Shukran. Ni shughuli ambayo itaendelea kwa siku nne, na pengine pia tuweze kupata maoni yako. Imefanyika mara ya kwanza katika kaunti ya Narok, na huenda mwaka ujao tukaenda kaunti nyingine. Maoni yako ni ipi kulingana na hii shughuli? Tunasema kwamba hii ni utamaduni wetu. We say our culture is our heritage, it's our pride. It is a social cultural event. This is where a high percentage of our social activities, economic activities, cultural activities are combined. They are social cultural events. Kwa hivyo tunasema kwa dunia, karibuni sana Narok County. This is our culture, this is our pride. Na inafanya sana kutukuza utamaduni wetu katika Masaini. Na pia tuko katika mbugani ya Masai Mara. Na tumeanza pia kuuza katika tourism industry. Kwamba we are still keeping our culture, we are still keeping our heritage, and we are still coexisting as a Maasai cultural communities. We have several Maasai communities combined. We have those from Samburus, we have from Jams, where they call the Jams, we have the Laikipias, where they go to Sinkishu. So this event has combined all Maasai communities across Kenya and even beyond Tanzania. So that is our welcome. Zainab, nitaachia hapo, lakini pia nitakuacha na picha za shughuli ambazo zinaendelea huku. Kuna nyimbo, kuna nyama inachomwa, huwa nyumbani tunaita nyama choma, na ina masaa hatutaipata tu wakati wote, tuambiwa tusubiri hadi saa 7. Ni kitamaduni ya Kimasai. Lakini Zainab, kutoka huku tuko chini ya kaunti ya Narok, na imeshirikiana na kaunti zingine ambazo ziko na jamii ya Maa, na wanasema ng'ombe yangu utamaduni wetu. Kwako Zainabu.